anajita bahati, kazi ni kununa analia lia. Eti mtoto wa mama, anayembeba sisi tunamjua. Alisare njili, ona siku hizi mziki au sikiki. Yani bila kiki, goma zitembei mtaani waminiki. Ona siku hizi wambiliki, wezi kumenteni mashabiki. Insta unajaza tu ukuzi, kama sida ya na kichwa kama funga uzi. Pole, panga mgongoni waduka lale. Pole, watoto warisiwi mida ya watu wazima. Pole, panga mgongoni waduka lale. Pole, watoto warisiwi mida ya watu wazima. Nguo za kike unava, mbani wa utoki mbaka upewe ruhusa. Ona sasa mbaka lebo kafungwa, eti misasi doe mtaki kabisa. Na hiyo sauti, imbo za mapenzi uwezi kabisa. Na kushauri, boda ukaziri na nyimbo za misiba. Unalia lia nini, wakati umeanza mwenyewe. Na ahayaki wanasema tani peleka kule. Jesus Christ, wanasema tani peleka kule. Tangoja sana sana. Hello, sasa daddy. Poa. Umepata lunch nili kuwekea kwa bag? Nimekula. Kuna maziwa hapo kwa bag pia ukunywe. Santi. Producer akikusumbua, uniambie ni mchape. Yeah.